tuna kesi moja ya mtoto aliyekuwa na matundu mawili kwenye moyo, na alikuwa ameshaacha hata masomo, na aliugua karibuni miaka miwili, na akawa amepewa rufaa kuja hapa. Baba yake akasema mimi ni maskini, sina kitu. Akamchukua yule binti, akaja akamweka kwenye miguu yangu pale sebleni, tukaanza kulia nyumba yote. Akasema, pastor, Mungu alikutokea. Nilishathibitishwa na Bwana kwamba Mungu alikutokea. Sasa mwanangu anakufa, uwezo wa kumpeleka Dar es Salaam au India sina, mimi maskini, na kumweka mkononi mwako kwa sababu Mungu hayuko India wala hayuko Muhimbili au Ocean Road. Mungu yuko katika neno lake, na watumishi wa neno hilo wewe ni sehemu yake. Akifa utafanya utafanya ibada ya mazishi. La Mungu akanihurumia, akamponya vema, akamwacha mikono mwangu. Tukaanza kulia nyumba yote. Haikuwa jambo rahisi. Mtoto huyo alikuwa ni binti mkubwa tu kiasi, lakini alikuwa tayari ana tumbo kubwa kama mjamzito, miguu inavimba, macho alishaingia ndani, nywele zilishashuka, hali yake haikuwa nzuri. Ilikuwa hata kumaliza wiki, unasema sijui kama tamaliza wiki. Tulibaki naye pale ndani nyumbani kwangu, tukimtoa mtoto wangu mdogo Yusufu, tukimtoa umo chumbani, kwa sababu alikuwa mdogo sana. Tukaanza kulala na binti huyo Neema chumbani, mimi na mke wangu na Neema, tunamlaza hapo katikati, tunamuombea usiku na mchana. Tulikuwa tunahangaika hivyo kama tunapiga hewani, kumbe Mungu anasikia. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Basi baada kama wiki mbili akaja mama yangu. Mama yangu ana matukio naye. Unajua hivi vitu vya kimungu kumbe huwa vina chanzo mahali fulani. Mama ana matukio fulani naye. Sasa mama yangu akawa amekuja, sasa watoto nimeota ndoto si nzuri. Sijaelewa. Tumerudi kijijini kwa kina Neema hapa, kuna msiba. Nasi tukaenda hapo, lakini hatukujua nani amekufa. Lakini tukaenda sehemu za mazishini, vijana wamechukua makoleo na majembe kwenda kuchimba. Na nchi hiyo ilikuwa imekauka sana, mpaka miti yote ni vijiti, na kuna joto lisilo la kawaida. Wakati vijana wanahangaika wachimbe wapi, akatokea mtu fulani ana mavazi meupe, akawafokea wale vijana na kuwastopisha wasiweze kuchimba kaburi. Asa alivyostopisha tu hivyo, nchi ikageuka ikawa ya majani, hadi majani yanatonatona umande. Akasema, nikasema hii ni ndoto gani? Nikampa mkono mama, nikasema Mungu amejibu ndoto yako, imejifasiri yenyewe. Amina. Nikasema huo ukame uliona ilikuwa ni kifo cha Neema, lakini umande na ujani ni uhai, na Mungu amerejesha uhai kwa Neema. Wakati huo nasema hivyo, kimwangalia Neema ni kama dakika tano na kufa. Tukaitana nyumba nzima, tulilia wakati ule. Sasa tukaitana, tukashikana, tukaomba, tukifurahi. Hatukujali tena hali ya Neema wala hatukuifuatilia tena. Ikapita kama wiki kadhaa, mke wangu ananikonyeza, ona Neema anacheza nje. Hajapita muda, baada ya wiki mbili tena Neema amerecover vizuri. Tukampigia baba yake, njoo uchukue mtoto. Akaja akamchukua mtoto, akamrudisha kijijini. Sehemu ya watu wa kijijini, majirani zake walikimbia kuja mjini kuja kubatizwa. Sasa najaribu niwashuhudie tu haya madogo, kama mchawi anaweza kafanya hivyo. Mchawi Mungu anambariki, anaponya na wagonjwa. Yaani Mungu kupitia yeye wagonjwa wanapona. Awe mchawi. Mchawi mkae hivi mkimsikiliza mchawi. Abani. Mungu angewaonyesha na angesema mfukuzeni hela tano. Kabisa. Mchawi awe rafiki yao na kina Chidayo, kina Fred. Hata Fred amekisiwa mchawi na kadhalika. Tumetukanwa, tumeambiwa mambo mengi sana. Lakini niwaambie Mungu anafahamu. Hallelujah. Mimi kutoka kinini cha moyo na wasamehe watu hao. Amen. Wawe ni waaminio wasioaminio, kutoka kinini cha moyo. Amina. Na wasamehe. Hallelujah. Kabisa. Amen. Kutoka kinini cha moyo. Amina. Na wasamehe kwa sababu hawajui. Siku moja atakapokwenda ngambo ya pili watajua sisi ni nani. Amina. Naamini wataumia kwa sababu walitunenea vibaya. Sa. Na sisi hatuko hivyo. Amina. Bwana Yesu abariki. Ndugu yangu Sanga, namfahamu kuliko mtu yeyote yule. Na mara nyingi amefahamika vibaya, nimeyasikia mengi kumuhusu na nikaumia, kwa sababu sina njia ya kumwelezea mtu akaniamini.
ndo mtu wa kwanza kwa Sumbawanga kunikaribisha. Mimi ni mtu wa kijijini, mshamba wezavyo kuwa. Hata Kiswahili ukiona ninavyoongea utagundua huyu mtu hata Kiswahili hajui. Kabisa, ni mshamba wa kijijini kabisa, kule ndani kabisa. Lakini huko ndani Mungu alinifanyia maajabu. Kuna kitu kilikuwa kinawaka nuru ya ajabu. Mama akasema watu wa Sumbawanga wameniroga. Kwa sababu mimi ndio mtoto pekee nyumbani angalau aliye na form 4. Nilikuwa nimesha faulu kupata posti kuja chuo cha maji. Nikaripoti tu mwaka wa kwanza hapo Water Institute Lugarira hapo kabla na mlimani. Nikaripoti tu kwa mwaka wa kwanza. Lakini baada ya hapo kipindi cha mwenye kile nafikiri mgao ya vyuo kwa mahitaji ilikuwa inasumbua miaka ile. Kwa wakawa nafunga chuo mara kwa mara. Walipofunga chuo nikarudi Sumbawanga. Walipokuja kufungua hela za kurudia sikupata kwa sababu familia yetu ilikuwa maskini sana. Basi kwa kuwa kidogo mimi angalau nyumbani ndo na elimu. Nyumbani tuko watu 10, tuko watoto 10, wengine hata wajui kusoma na kuandika kwa sababu familia yetu ilikuwa jinsi hiyo. Na nikielezaga haya watu wengine wanasema hela tano na mwigiza Branham. Hapana, hata singethubutu kufanya jambo hilo. Lakini nikuta tu kwamba ninachoelezea wakati mwingine mjumbe wetu naye yuko hivyo hivyo. Baba yetu ametangulia mbele haki, lakini alichukuliwa na ulevi sana. Hata familia tuliishi kama yatima. Ilikuwa kupata mlo ni kazi. Mama alifanya kazi kushughulikia watoto 10. Baba alikuwa na zake mara aende pale na pale na mikoani, mama akibaki na watoto. Mama hakuondoka nyumbani, alibaki na sisi. Na tumeishi kwa tabu jinsi hiyo. Ningerudi mchana nile chakula, hakuna ugali. Ningekuta tu mahindi ya kukanga, ningekanga. Wakati mwingine hakuna chochote, ningekunywa tu maji. Afu natoka nje nasema wenzangu hawajatoka, wenyewe wanakula. Mimi singepata chakula wakati mwingine, nikarudi shuleni hivyo hivyo. Nimesoma la kwanza hadi la saba bila kiatu mguuni. Sisemi hivi kujishusha, lakini nasema hivi kwa uhakika. Lakini kuna kitu fulani kikuwa kinanifuata maishani mwangu mote. Nikiwa shuleni, tunarudi shuleni saa 10, mtu fulani zamani hizo kanisa Pentekoste walikuwa na watu, kuna watu wa kiroho sana. Mzee mmoja alikuwa ni wanamuita pale kijijini kama mtu wa Mungu ambaye kila mtu alikuwa na mhofu akitokea. Alikuwa ametoka kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Tukakuta amekaa njiani kama vile anasubiri kitu fulani. Tuko wanafunzi wengi, akaita hivi. Tukaanza kupointiana kwamba nani. Kura ikaniangukia mimi. Asa wewe njoo. Akafika nikafika akachukua mikono yangu hivi. Sijui alikuwa anatazama nini. Akaanza kunibariki. Sina dini, sina dhehebu lolote. Nimeishi mpagani mpaka sekondari. Sikuwa na dini yoyote. Huyo mtu alikuwa amenibariki nikiwa shule ya msingi. Kanibariki sana. Sikujua. Hayo mambo yamekuja kunirudia wakati hiyo nuru ikinijia mwaka 97. Bwana tujalie sana. Lakini kote kote maishani jambo fulani la kiungu likuwa linanifuata. Hivyo tu. Mungu unatujalie sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Basi kwa kifupi, Mungu amekuja kunitokea waziwazi mwaka 97 nikiwa Moravian, akionyesha anwani ya Branham. Sikujua Branham ni nini. Baadaye akaona kabisa sielewi chochote, akaniletea kwenye ndoto ubatizo katika jina Bwana Yesu Kristo. Sikujua nifanye nini. Nikaanza kutafuta wachungaji wa kunibatiza katika jina Bwana Yesu Kristo. Ndio nakutana na watu wa ujumbe, wakanipa kitabu kama kunijaribu roho iliyoko ndani yangu. Niliposoma kitabu kile, ilikuwa ni maswali majibu kile cha kwanza. Nikisoma singesoma katasi mbili tatu, kuna jambo lilishanitokea na likuta mle. Nikapenda kile kitabu, nikafurahi sana. Na hao wapendwa waliokuwa wametupa hicho kitabu wakaja wakatubatiza watu kama 8 kutoka kwangu. Nilikuwa nimeshashawishi au shuhudia watu 8. Kwa tukabatizwa siku ile watu 8, na nguzo ya moto ikaja kwenye ubatizo. Na nuru hiyo imekuwa ikija mara kwa mara nyumbani. Ajabu, inanifanyaga jambo fulani la ajabu. Ikinijia vitu vyote wa vinageuka kuwa transparent. Najionaga kisogoni, nikiwa chumbani naona sebleni, naona nje, naona kokote. Sumbawanga nimekaribisha wandugu hawajasema hodi nyumbani kwangu. Yaani ndio wanafika mlangoni natokea nasema karibu fulani, namtaja hata sijafungua mlango. Asa umejuaje? Na sasa nilikuwa ndani nilikuwa nakuona. Kwa hiyo ikawa imenitokea hivyo mara nyingi. Na hata nilipoingia kwenye ujumbe iliendelea, nasimama malaika nasimama kulia kwangu, daima ni kulia huwa inatokea jinsi hiyo. Amina. Na nabii akasema mtu mtafsira sikae kulia, akae kushoto, kwa sababu kulia ni kwa malaika. Na hakika imekuwa ikifanyika hivyo.
Siku moja anasimulia habari za nabii alivyozaliwa chini ya ishara nguzo za moto na kadhalika. Tumerudi nyumbani kwa sababu kwa kifupi wazazi wangu wameamini wote wawili. Hata baba aliyelala alimalizia vizuri. Na mama sasa ni mwamini. Tumetoka ibada yetu hadi nyumbani, mama anasema, "Kwa nini ulikuwa unajisema kanisani?" Sasa alikuwa anajisema nini? Asa ulikuwa unajisimulia. Nani alishakwambia ulizaliwaga chini ya nuru? Mbona sijai kukuambia? Mbona ulikuwa unajielezea pale? Nikasema mimi sijui chochote. Kwani ulishaniambia kwamba nizaliweje? Asa wewe ndio wakunga walikimbia. Nikasema hapana, mimi nilikuwa naelezea habari za Branham, wakunga walikimbia wakati nuru ikimemetesha hapo. Sasa nikwambie, wakunga wako wako watatu zamani hizo, miaka 70 ndipo nimezaliwa miaka hiyo. Anasema wawili walishakufa, alishabaki mmoja yuko huko vijijini. Unajua nishapiga gari mpaka huko vijijini. Gari yangu ilikuwa wishi ambayo ndugu aliniuzia nusuri katoka na mabampa kumtafuta huyo bibi kizeni, nimenunua vitenge nampelekea zawadi. Alafu nimechukua nani kumrekodi anisimulie nilizaliwaje. Nina ushahidi, ukija Sumbawanga nitakufungulia, nimeshaweka kwa kompyuta ili huyo bibi kizee umuone na anavyoshuhudia nilivyozaliwa. Haikutosha tu mama kunielezea, ilibidi nitafute huyo bibi kizee akanieleza. Asa wewe mtoto, unakumbuka nani amekwambia huyo mama? Nikasema mama alishaniambia eti nilizaliwa chini ya ishara, unaweza kaniambia? Asa ni mimi niliyekushika siku hiyo. Tulikuwa watatu zamani hizo, hata kliniki hazipo, ni wakunga wa jadi. Asa nyumba yenu ilikuwa ni ya miti iliyowekewa nini matete, afu ikakandikwa kwa udongo na ilikuwa ya nyasi. Lakini hiyo nuru ipokuja, hata maudongo yakawa yanaonekana na nyumba yote ikawa nyeupe. Haijawahi kuwa nuru ya jinsi hiyo, hata umeme hautoshi. I see. Asa basi ilivyokuwa inawaka, wenzangu wawili wakakimbia. Mama yako ndiye amelala hapa, mimi ndio nimekushika. Wakakimbia kwenda kumuita babu yako na baba yako. Na bahati nzuri walivyowaita, wakaja wakakuta bado ipo. Wakasema ni mzimu. Wakaanza kuomba rehema kwamba huyu mtoto atakuwa sio mtoto. Unaona mzimu umekuja kumlika hapa. Huyu mtoto hapana. Sasa kesho yake walitana wazee kufanya matambiko kuniombea rehema. Sasa wewe ulikuwa unasimulia habari za Branham, mbona wewe ndio umezaliwa hivyo? Kwa hiyo nikisimuliaga hivyo watu wasao elatana mwigiza Branham, hapana. Naeleza kile ambacho wazazi wangu walionizaa wamenieleza ilivyokuwa. Kwa sababu hata hivyo ni ushahidi, imetokea kote kote kwa maisha yangu mpaka leo hii. Nyumbani huwa inakuja mara nyingi sana. Nami huwa nawahurumia wale wanaosema ni mambo ya uchawi, na saa right wangefahamu hii kitu ni cha kimbinguni. Sina uwezo wa kujizuia. Ndipo yakitendeka huko kijijini, makanisa ya ujumbe kwa kina Japu Mgara kijijini kwao kuna kanisa na kadhalika, makanisa mbalimbali walianza kutoka kwa makanisa kuja kijijini kwangu kuungana na kanisa letu, kwa sababu wanasema yupo kijana ametokea huko, yanatendeka kama alivyokuwa anatendeka kwa Branham. Kwa nikisimama hata nuru wengi walishaiona, hata wapagani wa kawaida walishaiona nikihubiri hapo. Makanisa mengi yakajiunga kwenye kanisa letu, tukao watu wengi sana. Nikaanza kuogopa kama vile wanasifia mwanadamu. Nikaanza kuwafuata kwa makanisa na wachungaji wao kwamba msifanye hivyo, mtaleta shida. Ndipo Sanga akasikia Sumbawanga mjini yupo mwanakijiji mmoja ana matukio na Mungu. Ndipo ndugu akanialika. Nafikiri nimevuta hivyo ili uone historia yenyewe ilivyo. Alisikia hayo matendo kijijini. Ndugu akanialika Sumbawanga mjini. Ndipo nikaenda nikiwa mshamba, nina kanda mbili miguuni, nina shati moja na suruali moja. Nashukuru ndugu linipa mashati matatu na suruali tano. Mungu akubariki sana. Amen. Nikisimama mimbarani mshamba wa kijijini, wepo ulishuka, ndugu akataka toe vitabu akashindwa kutoa vitabu, mikono imepigwa ganzi, ndugu Fredi nakumbuka hiyo. Nikihubiri ujumbe kwamba mtapokea nguvu kisha wajiria Roho Mtakatifu, nguvu zikashuka kweli kweli kama siku ya Pentekoste. Mashemasi wapo ambao kirudi Sumbawanga, naweza kuambia muulize huyu ilikuwaje. Petro wangu ndio mtoto mdogo yuko nje analia, shemasi anamchukua mlete kwa mama. Nguvu mlangoni ikamsukuma shemasi, ilijaa uwepo mpaka nyumba ilikuwa kama inapumua. Ndugu yangu alipata kwiku ya haleluya muda wote. Ndugu Fred akasema tunanyakuliwa ndugu. Kwa tumekuwa na nyakati nzuri za ajabu. Bwana tujalie sana. Amen. Kuna watu wana matukio na Mungu na waheshimu, haijarishi wanaweza kawa na mafundisho gani au wampitia vipi na waheshimu. Mmoja wapo ni Urio. Urio unamsikia Urio. Ndugu Paranjo ni shahidi.
Nikikaa hapo mwana kijiji kwenye mkutano, ndio ulio mara ya kwanza nakuja Sumbawanga, umetumwa na mzee Kaswa. Tulikuwa tunamwalika mzee Kaswa, anatuma vijana wake hawa. Na siku zingine anakuja yeye mwenyewe. Sasa siku hiyo Uria anasimama mimbarani na iona nuru iko ibadani. Wazi wazi. Sakafuni kama hapa, nuru nyeupe kama moshi. Afi na viringika hivi kama upepo wa kisusuri. Ikinijia mimi inaenda tena kwenye uwazi huo. Ikinijia mimi kumbe natetemeka. Baadaye nikaona nuru hiyo, nguzo ya moto hiyo inakuja, ikaji kaniingia. Sikujua kilichoendelea. Nanena kwa lugha, nimepaza sauti, halafu sijafumba macho, sioni watu, niko ulimwengu mwingine. Paka baadaye Uria ananitafuta aone huyu mtu ni wa namna gani. Akaja kanikuta kwenye mkutano pembeni, anasema, "Eh ndugu, wewe ni nani? Umetokea wapi?" Nikamweleza kuvijijini huko na nini. "Okay, ibadani uliona nini?" Nikajua na yeye aliona hivyo nilivyoona, kumbe ndo maana aniuliza. Kumbe yeye hakuona hivyo, aliona kitu kingine. Nikasema, "Niliona upepo mweupe unaviringika kanisani." Kingine nikasema, "Nguzo ya moto ilitoka kule mimbarani unakohubiri, ikaji kaniingia." Sikujua kingine kichoendelea. Hasa kingine ngasa sikuwa kingine. Sasa nikwambie ndugu yangu, wewe nimekutafuta nijue wewe ni mtu wa namna gani. Wakati nasema kwa mara ya kwanza Sumbawanga sijai kuja, naangalia kwa kusanyiko hivi, naona wingu jeupe juu ya kichwa chako. Nikawa nasema yule mtu ni wa namna gani? Hata ulivyodondoka chini wakakubeba mimi sikushangaa. Hebu nisimulie uliaminije ujumbe hivyo. Mungu atujalie sana. Nguzo ya moto ikikushika, ikakushika, ikakushika, na yeyote mwingine akija ile mshika mtafahamiana. Lakini nikwambie, mtu anaweza kaenda na jambo fulani kimakosa, lakini tunaangaliaga ile kitu iliyo nyuma yake. Ile flow ya kiroho iliyo nyuma yake. Tunaweza wote tunakoseaga, tunachukuaga mafundisho mabaya, unaona sio, unaenda nalo unakuta sio, unarudi tena. Ni nabii pekee asiyekosea. Wengine tunaweza kubabaika na kukosea, lakini nabii pekee yake ndio amepewa mamlaka ya kutokosea. Kwa hiyo tuombeane moja kwa mwingine. Basi sifa za mwisho, ndugu yangu huyu namfahamu vizuri kuliko maelezo. Tukikaa nyumbani kwake, tumetulia asubuhi, nguvu ilishuka tukiwa wote hapo, ikatushika wiki mbili. Ndipo hapo ndugu anasema tunanyakuliwa ndugu yangu hela tano. Tangu wakati amekuwa rafiki yangu msiri. Paka wakati Bwana alipomwambia sasa Sumbawanga si mahali pako, uende mahali pengine, alishuhudia yeye mwenyewe. Na akasema yupo mtu anakuja hapa. Na hivyo nimeenda Sumbawanga kwa Bwana asema hivi. Kwa hiyo siko pale kama tukwenda. Na ndugu yanga katangulia huku. Kukiwa na mikutano ya vijana, maandalizi ya mikutano ya vijana huko Rushoto wakifanya vikao, aliyenialika ni ndugu Fredi. Kwa hata umenifahamu, kuna mtu fulani ambaye kumba na chochea vijiti huu vijinga huku chini vya moto ili ufahamu mwingine. Kama mtu hajakutangaza, hajatangaza huduma ya ndugu yake, huyo mtu hawezi kufahamika. Kwa ndugu Sanga, Mungu akubariki sana kwa kunipenda sana. Akasema ndugu Filemoni, tunaalika ndugu wa Sumbawanga. Tukafika pale. Na wakanipa, na nafika nakuta mzee Kaswa anahubiri. Lakini mzee Kaswa akaendelea kunitambulisha mbele za watu mpaka nikatayari. Yaani mtu anakusifia mpaka unakuwa mdogo. Mpaka nikatamani nisingeingia kwenye kile kikao. Sasa Filemoni, unamwona yule ndugu? Ni ndugu ana matukio na Mungu. Ni ndugu mzuri sana. Mkaribishe kwenye ibada na kadha kadha. Paka ikupita muda akanipa kipindi chake cha Jumapili mzee Kaswa. Nipohudumu ndugu Filemoni akaona kile alichoona, na ndio maana ya kunichagua niwe mojawapo ya wale wa hudumu waliohudumu kwenye mkutano wa vijana. Mungu awabariki sana.